Nyorosha, nyorosha. Kuna mawe kubwa sana hapo. Hii itagonga. Rudi nyuma unyorosho kuja hivi. Haya, kata kabisa. Leta mawe kubwa. Utaweza, wacha hiyo impact ikue kidogo. Ndio badala kwenda kama imeharibika. Moja itaguza, itaguza. Acha tuweke ingiza hapo ndani. Mwaga, rusha huko mwisho. Nisiteleze. Reka huko mwisho. Haya. Haya, itakuja. Kuja tu. Hii yake iko juu. Iko juu, tuongeze mara hapa kidogo. Tuongeze mara. Hii yake iko chini. Lakini nyuma uzuri wake nyuma sio mpope. Huku. Sawa. Huku. Huku. Kidogo huku. Huku. Kuja. Tani, kuja hivi kidogo. Sawa ni hivi tu. Tani huku. Kanyaga hapo sawa. Kuja tu. Iko sawa? Pole sasa. Kuja hivi. Kuja hivi. Enda huku, enda huku. Hai, sawa. Iko sawa. Umeza. Utaleta gani?